Naibu wa rais, sisi tutakuunga mkono, tutaunga rais wetu mkono kuhakikisha kwamba umedeal na mtu yoyote ambaye anajaribu kuwaregesha chini kwa administration yenu, kwa mambo ya corruption ambayo mumeanza kudeal nayo. Sisi kama chama, msimamo wetu kwa masuala ya corruption, mambo watu wanataka kuiba mambo yetu ya madawa katika Kemsa, nimeona rais amefutilia mbali hao watu, na sisi tunaunga mkono na tunasema waende nyumbani. Na wasiende nyumbani peke yake, msiwafute kazi, muache waende wachukue plea katika koti zetu, wahakikishe kwamba they are face the rule of law. Sisi kama chama, we are not going to harbor any person ambaye anakuwa involved kwa masuala ya corruption. Tumesema kama hata wewe ni mwanachama wa UDA na upatikane kwa kashfa ya corruption, sisi tutakudiregister kwanza, kwa sababu hatutaki watu wa kuharibia rais wetu jina. We deregister you, we want to have a clean house.